Mayai inafaa kuiva na dakika gapi? Mama Twins hapa anasikia tamaa. Ewa Mama Twins wacha tamaa bwana, zitaiva. Ama zinafanangu watu zi. Ama nikatoto. Nikatoto kana. Hey friends, please welcome to YouTube channel. Yeah, Diga Dimitri's family. If you're new here, please subscribe and turn on notification bell. Kama kawaida, si kama kawaida. Si kawaida yangu kuonekana hapa kwa kitchen. So guys, niliuliza baba ako wapi. Siku hizi anaitwa tu baba. Tunakuwa tuaitaga tu baba. So nimeona watu wakiwa wameuliza, hey, ka baba ako wapi? Hatujarasi kuona mkishoot na yeye. So far mmekuwa mkishoot na watoto. So your wish is my command. So guys, tuko hapa leo na yeye in our humble kitchen. Tunataka kupray a special meal for dinner. Yeah, so guys, what more? Wewe, easy dinner. Hey guys, welcome again to Mama Twins and Safaraga Dimitri once again, manze. Yani hii ni ile familia ya. Isa familia ni gani? Hii ni familia ya nini? Tuseme ni familia gani? It's a humble family. It's a humble family. Unajua kuna watu ulinisikia kusema hii familia ati ni familia ya hiyo jina inanipotea. Hiyo jina familia ya tuko na ushamba. Atisisi tufanye kama kina kabwa jiza. Kienyeji. Yani welcome to kienyeji family, si ndio? Sisi ndio the king. Wacha nikuambie. Unajua kwa kamera. Kwa broiler. Sisi si broiler family, sisi ni kienyeji. Na leo mimi kama baba wa hii nyumba ka baba. Unajua mamako na dumbo. The mother is pregnant. We are expecting the third born. Sijua atakuja twins ama nini. So guys, I want to prepare that kitu inaitwa daddy baby. Nataka kuprepare kitu inaitwa dessert. Dessert ni saa 11. So unajua nataka niwatengenezee dessert. Dessert ni nini sasa? Nilikuwa nimeenda show. By the way guys, nilienda show. Nikakula mahali tu indomie nyingine na kamayai kamoja. Nikasikia zikiwa tamu, nikasema wacha ni surprise mama. Kitu ya kwanza wacha nioge mkono. Eti ushaisikia eti indomie na mayai how? Sijui ni mimi ingine inaweza. Mimi nasema zenye naona hapa juu. Ndio ndani ya kitchen ni mimi na we. Sako kwa bako. So, first of all, tunaoga mikono. Nafu, you get into the kitchen. Get to the kitchen. Ebu nipe sufuria kwanza. Sufuria hakuna. Tunapika ni ya sufuria mbili. Shika hii ya kwanza. Tumechukua sufuria kwanza. Na wabili ni kienyeji family. Sia tunata zile sufuria zenye za ati non-stick. Non-stick sufuria, itoke wapi non-stick sufuria? Sufuria ni sufuria, si tunasema sufuria ni sufuria. Badana na hao wanatumiaga, ni yorizi ya kuya kuosha. Awataki kusubua. Non-stick, mungu watakuja tutapata non-stick. Mi natumia isi. Gani? Sama metarajia yeti. Wee. Tutanua siku moja. Kwanza za kwenye zinanichekeshaga. Sijui kwa nini sufuria za kwenye. Sufuria za kwa kina Mama Twins zote zinakuwa na biro hivi. Hadi za tai. Kwani hapo deck. Ni kama kwani kuja sufuria za kwenye side hazo ni gani? Zote zinakuwa na biro hivi. Lakini unajua ndani ni safi. Bora chakula ifanye nini? Na ushago zinaeleweka. Oh, wewe ndio ninakutuma sasa, shika hapo. Niwekee maji. Maji? Eh, niwekee maji ya kuweka hizi ndomi. Lakini si mingi, si ni kidogo tu. Eh? Bado ni 5 minutes. Ai, hiyo maji ni kidogo. Wee, kwani unataka tukunywe supu? Tukunywe supu ya idomi. Weka. Ujua bado nina flip. Mjua bado tuna surprise twins. Twins wametokea shule na nataka waniambie kama papa amepika kitu ya maana. So? Wee nilarulie. Mimi ninapika. Hii maji ni kidogo. Kai, unapika na nini? Unajua baka nikiguza hapa nasikia kama watoto ni wengi tu. Kwa naona kama watakuja wagapi? Tusichana kutatu, naweza taka triplets. Kai triplets? Nikosa usikizi usiku. Naweza taka triplets. Sinitakosa usikizi usiku. Na nisikia watu akisema, Mama Twins kona sura mbaya, ya meharibika sura.
Siwaambie sasa ni kwa sura poa. Sasa unajua alisema wewe ni sura mbaya tu kwa na dumbo. Imagine sasa hizo ni kwa sura mbaya. Kwanza kuna mtu alisema tu kwa na chapati. Sura inakaa chapati. Ya chui. Sasa unajua sisi ni kenye family. Ndakufanya. Sura inakaa chui. Inakaa chapati. Nakaa poa sasa hii. Wewe unao unaongea chumvi eti nakaa chapati. Yes, mulikula basi. Sasa unacheki kenye iko, kida kenye iko, kenye iko. Edani, sasa kenye iko ni hivi. Mrabishe kama nakaa. Kenye iko tutafanya hivi. Sasa nitakufanyia kienyeji scrubbing. Unajua ni kienyeji family, sisi hatutaenda scrubbing pale ufanye scrubbing. Hata siwezi. Mimi ndio nafanya kienyeji scrubbing. Sio kere. Koja. Hata siaziwezi pesa yangu nikae chini. Ati nilipe. Ebu shikaba. Miada nilipe nisuguriwe uso. Iyo scrubbing. Gai. Gaiye. Kwa gida tudogo. Usiwana. Tudogo. Unaka yote usieke yote. Ama eka ni mbili eka. Haya. Wea unasema nisieke. Chiri. Atiseke chiri juu watoto watakula. Na tumesha mwaga. Ebu kata tena. Asitungeka bumbo sauce moja. Wata tuweke bili. Tusieke pilipili. Unajua ni mimi napika si wewe, mimi ndio. Mimi ni mtumishi. Mtumwa. Na by the way guys, huku kwa kienyeji. Huku kwa kienyeji family sisi tulisemaga namna hii. Sisi hatutumii zile gas kubwa zenye tunaonaga kwingine. Sisi tunatumia koko kama sio goko gas ya kulifill na by the way. Si na by the way ni kuzuri. Haina mafuta. By the way ni kuzuri juu sisi tuko na pro gas ngapi? Hapa juu. Tuko na pro gas ngapi? Mbili. Kuna backup na hii kifaa. Baadhi tuko na backup. So sisi bado tujaingia pale kwa ile kijiko ingine lakini so si tunatumia hiyo ga. Lakini huko kwa kienyeji family bora ni chakula zifanye nini? Zive au sio? So si tunatumia hiyo. Mungu akikuja tutapata sufuria za non-stick. Si dream yako ni kupata meko kwanza. Meko ni gani? Hiyo gas kubwa na nanga inatoshana hivi. Inakuwa kahadi na hii kitu ya kuchomea wanyama hapo ndani. Bora ni msombe leo iwe. Sina kwambia hiyo ndio dream yangu. Kwanza tupate hiyo meko naonanga. Content creator wengine ikitoshana hivi. Unahakisha iko na nini nne? Nini nne? Si unaitwa aje? Hizo bana. Iko na bana nne, hiyo ndio dream yangu ya kupata. Na ukitaka kubake, juu siku moja atajua kubake, unabekia. Sasa hapa, chakula yetu iko namna hiyo. Ebu kurugusha. Kurugusha. Kuna kitu inaitwa kurugusa. Kusema tu siboro, kwa Kikuyu. Wewe unajua kwa kurugusha ni kusema nini, kwa kurugusha ni kufanya nini. Na siku hizi uko na nywele, hii nywele yako naipenda juu. Hata ukiwa kienyeji namna hiyo uko mrembo. Mnaona hii kienyeji yangu bwana vile huwa ni style yenye nimeshukwa. Hii ni style gani sasa ulishukwa hata wewe? Si bara nimeshukwa nusu. Hii. Wacha tufunike na hii. Ngoja. Hii maji. Ayezi. Si wacha basi niongeze. Ongeza. Lakini nisieke mingi, si ndio? Tusikunywe supu. Supu. Iyo imetosha. Supu ya indomi. Iko sawa, funika sasa. Funika. Sizitaka tukunywe supu. So, hizi pilipili hatutaweka, sitio? Pilipili ni tole. Mama, we ulikula tukiwa na pilipili. Mimi najua sijui ni manini hizo ulikula. Hizo umesema unataka kupika. Manini? Hizo zinaitwa, nilikula show. Tukiwa na kila luluma, nikaona, na hizo vitu ni mzuri, nitakuja kupikia familia. So guys, tukiwa hapo, hii inaitwa Indomie Maya hii. Hebu niweke maji ingine kwa sufuria. Maya inachemshwa? Niwachemshie. Ai. Wewe kasuone. Kwani tunakula kitinku na hutuabii mimi na. Wacha usikie watoto vile watafurahia. Utaona vile watakula. Mimi tena dona. Pale kwa meza tuone vile watasema. Gai. Mimi naona kati tinku dona kuranga hizo mambo. Mimi si tinku, mimi ni. Ati hizo mambo vitu wanakuranga na stika rafu.
wanaboa hizo mama yai family na huko tunakaa vile tunataka sisi tukage maisha wengine tunakaa kisisi hivyo ah hizi mayai ine ni kuchemusha nataka kuchemusha unakula kijingu leo ni mimi nawapikia si wewe sawa aha sawa si nilisikia ulisikiaje mtu akichemsha mayai anaweka chumvi kwanza kwa hiyo maji baridi yasipasuke. Mimi nilisikia hivyo. Ukichemsha lazima uweke chumvi. Eti ili ikichemka isimini. Isipasuke. So ni kuiva zinaiva sasa hapo. Simekoroga. Ai. Ah, watana hawa wanasema geti unapika 5 minutes. Lazima ukoroge kwanza ziachiliane ama? Wewe lazima. Lazima mimi ndo nafika. Twins wako wapi? Na hatujaweka chumvi. Leta chumvi, leta chumvi. Ama ni tukure mchemsho. Kuja kwanza tu test supu ya mimi ya hiyo. Test supu haina chumvi wewe. Test supu ya hiyo. Sisi kula bila chumvi. Kuja test supu. Zita Kaki watu ni ukweli hawaibishaki wa Kikuyu. Imagine hadi idami inawekwa supu. Hati idami inawekwa supu. Mi napenda mayai, mayai ya nini, supu ya mayai. Usha ikunywa? Supu ya mayai ni gani? Unakaanga mayai, alafu unaweka supu. Stivo! Kujani na brea supu, kujani. Unakuanga tamu. Wada tusikie. Wada wametokea shule. Susa nini watu? Mutasikia hapa, mimi ndo napika leo. Hei, mtadoma. Wete mdomo. Ati mdomo. Sasa tukitesti na hiyo, oto sinisisi tunakula. Sinisisi tunakula. Hii ni kienyeji family. Tutakulia zote kwa moto, ewe. Tutatoa nini. Ya mtu wangalia kazi kwa sawa. Eti tunapika. Tunapika na alafu tuoje zote. Goja badu, ewe. Kuza breast. Kwa utakula mayai. Breast. Takura hindo mina mayai moja mayai boyo. Breast. Ama nigerusha mayai hapa, ingechemuka. Izu zinaipa na dakika kidogo. Oh. Kuliko mayai. Wacha kia. Kulemu una mix. Na waletea pale sitting room and then watch TV. Mtakuta kunye mwambi. Wacha tisikize. Ebu pe mtoto ulu mungine suku ya hindo mi. Lete. Pe mtoto koja ni kupe ule chef. I don't know what to do. Indomie. Eh? Mayai na indomie. Ati nini? Mayai na indomie. Ama nilaudia kukuoja. Wewe umeoja yako? Sipo wataa na simu. Wewe unaishi bila simu. Nikwambia ukuwe mkubwa upia bidii ununue simu yako. Alafu kani. Nini hiyo niliacha ikiwa hani hapa? Oh, kuna vitu nilikuwa nakula. Kwa hivyo moja umeweka chumvi. Hadi nilisahau. Bado siziriisha, nikatana naye maji. Kwa nini ulikuwa unafanya? Nilikuwa na upload video kutoka saa 7. Na saa hii ni 6. 6 imeshafika. Bado sizikaisha, nikatana nayo. Nikakaa hangi. Hata hii ni kama imeingia na sijui. Iliingia na sikujua. Kai. Hii sikuwa ki serious na tu. Kwa nini ilingia? Na nakaria. Wadu udeachiria. Oh! Niliyeka listed. Mimi unajua, masikuzi na sahau. Nikikosa kukomplete senye nimeanza. By the way, sijui kwa nini, mimi nikikoa jikoni, mimi lazima ni test. Sijui ugonjwa inatoka wapi. Wee, tutamalizia kwa moto. Ati watoto wamekotea wapikiwe. Tutamaliza. Lakini ziko sawa. Tuzitowe. Ziko sawa. Ziko sawa. Zimeiva. Zimeiva. Nikwe ni test.
na kupea sahani ya pini yake nionje. Oh my god. Nika nionje. Kai, nitasikia hii sasa nitasikia. Tasikia. Uko sawa? So sweet. Uko sawa, sivyo? Mm. Tuwekera hizi zikine. Kwa nini umeweka huko? Chumvi mingi. Ha, wewe unaweka bari. Ha, lete sahani. Tuwekere hapa. Lete sahani hile. Kukuje! Haa, tutawaletea, kaeli huko kwanza. Ati mkuze. Bado, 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 mapambano. Bado, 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 bado. Baba atamaliza, eti nani anapika. Kazi ya baba tu ni kuosha. Brass water. Simuache, kujeni hapa. Umeona kazi ya baba tu ni kuosha. Haya, ojeni hapa. Wawekee waoje. Mtu anaekea kwa sahani yao. Kila mtu avurute yake, kila mtu avurute yake. Na vuruta moja moja. Wewe. Sivu chukua hiyo simu yangu. Jume unaweza chukua ukansu. Ya testa hagi. Damu. He? Na mzatoa uniform. Tumutatoa. Hili mfanye. Pana wasitoa uniform kama wajakula. Mimi leta sahani, leta sahani, leta sahani. Goja, endani na nauko na leta kula. Unesabu kama mali haijaiba? Hea, alafu ndo mniambie. Iko na mna gani? Haya, chukua. Hiyo na ya imbo ulo uja. Leta sahani hizi. Koko kienyeji kia maari. Baka kwa sahani kunitolea, unanitolea kienyeji. Una mix sahani zote kienyeji. Ndio, watoto wakulie hiyo. Mhm, kila mtu amaki sahani yake. Baende huko kila mtu akona sahani yake apembake. Yako ni gani? Nilisema watoto wakulie yake plastic. Eh? Hadi siku yenye watakuwa wakubwa ajue bei yasa. Baba hiki wani nyingi zao. Eh, hey, wewe unakaa ukasikia kikombe imepasuliwa sahani imepasulia. Kidogo kidogo ukikaa hata mgeni akikuja hakuna sahani, hakuna kikombe ziliisha. Hey. Hey, wewe utamaliza sasa. Wewe ndo mpishi. Afadhali hivyo wazee hawapika. Gimazi nikiwa umealika mtu kama huyu. Kupika kazi tu ni kukua hata zikisabiwa huyo mtu ameshiba. Alafu munini zenye zinatoshana. Naona utasema ndo manake wa mama hawakuragi sana. Kwa hivyo nipuja kizazi, unakuraka sana kwa za nyama jikoni. Kuoja. Siati wewe umeoja. Na ujua mwenye kupika, lazima. Mwenye kupika, lazima ashidi ya kioja oza. Hiyo tabii natokanga wapi. Haya, mwenye kupika ndio anakuwa saa subuhia mingi. Mwenye kupika anafaa kure kidogo. Wee, siku mimi nikupika sinakuraga kidogo. Wapi ya tumilisha kura na udua nukwa moto. Haya, kura subuhia. Nipea kijiko na nini na hii kijiko. Kwa kufuria huku kwati tuwa kwa garile sisi ya tufeki gira hivu amu utasema aje mama twins karibu weka chumbi niwa maka chumbi na? Niwa maka ya chumbi. Yes, ni mini meka chumbi. Meka chumbi. Kwa ni naeka mkwa? Mijoli kuwonga na ata kuwonga. Kwa wongea. Sipu umesikia muna wongewa. Ili nimekuwa tamu nitazidi mai itakoje hii ndio mkweli. Nipenda huko. Ngoja kwanza. Eh. Wewe. Wale kwanza simu ngoja kwanza ninawapea ngoja ninawamaliza ngoja. Ngoja kwa. Kwanza.
hivyo simu imekuaffect wewe. Ili niwafikiri maiva? Aya, kaenda ni mkaa setting room unawaletea. Nitaiva saa ngapi? Nitaiva saa ngapi? Alafu, unajua shida ya mayai hujuagi imeiva. Ai. Sasa utajua aje mayai haijatolewa hiyo ngozi. Nitajua tu. Siku umekalia simu yangu. Stivo, usi download games. Kidownload. Wewe ukidownload utaniharibia simu wewe. Baadaye amekushuka poa. Ni Siciliya. Au sudara. Ninashuka aje. Nashuka poa. Baada kuna madakuresi. I like wanyasi. Wewe na kumkwenda. I like wanyasi. Hai, mayai man haitaki kuiva. Haitaki kuiva. Hey, lazima iive. Imetuweka parking. Ai, imeiva hiyo mayai kweli? Ai, imeiva inafaa kuiva na dakika gapi? Hii mayai haijaiva. Inafaa kuiva na dakika gapi? Mayai inafaa kuiva na dakika gapi? Mayai guys, imeiva kweli. Mama Twins hapa anasikia tamaa. Eh, Mama Twins wacha tamaa bwana, zitaiva. Ama zinafanyangu wacha ziiva. Ama nikatoto. Na familia ya nikatoto kanasumbua. Tutoto. Tunasikia minyo. Tutanunua sufuria zile kubwa sasa. Unaona familia inaongezeka? Za nani stick? Ama za mushura ya inje? Zanya tutaona si. Ama penye God atakuwa ametusaidia. Mungu akituwezesha tutanunua hizo sufuria. Ndiyo. Wee? Mungu akituwezesha tutanunua hizo sufuria. Utatukulia hivyo Mama Twins ama utawacha? Na tuna za kila mtu. Hey, Mama Twins acha hivyo. Timu Mama Twins acheni mambo yenu bwana. Niliona fan wako huko anasema timu Mama Twins. By the way nikuambie. Tulizalia tu tusichana. Nataka tusichana twins. Naweza nifanyia hapo watoto wa 5. Ukinipaia watoto twins, tusichana twins. Ndakuwa nimengengana nilivyokuwa nimenunua hiyo gari ya Meko. Gari hiyo ya nini? Baadaye natakanga Meko kama hiyo. Ai, tuende Jabar kwa kidogo tuone vile kuko, tujione mazingara, alafu tukuje tuone kama haitakuwa imeiva. Unajua ziva tukio hapa. Baadaye ziva na mtu akikalisha kitu haivangi. Awe kuja tuende kwanza hapa kwa nini? Kwa barko tujione. Mrango imepishwa? Ai, kwani kuna nyanya? Eh, yeah, obvious. Barakoni ni baridi. Unanyesha? Barakoni ni baridi. Baba, wacha kukaa huko. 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 Usikae kwa barakoni. Sinama kunanyesha. Unasikia kukura? Hebu kura, uma. Hii chakula imewapea sleep last night. Unasikia kabisa? Hebu tayarishage meza, hebu tayarishage meza, upanguze pale meza kwenye tunaenda kuandaa maamkuli yafuatayo. Kai meza inashinda ikipanguza. Meza sinapanguza kwa after kukura. Na au ipanguze juu, lazima tuingie pale mezani, msikie kama ni tamu. Aki hiki chakula sikinaadariwa sana. Hey, mayai sasa imeiva Mama Twins, nataka kugonga kila mtu moja moja. Hai, hakuna haja ya sahani nyingine, si ndio? Hakuna haja ya sahani nyingine. Ni nini inahitajika? Oh, sahani moja, zilete sahani. Tuchukua hiyo kabaku. Ama hii tu yenye chakula tunatumia. Ndio, ndio gonga mayai. Basi mimi najigongea mayai. Hakuna kiko itatoa. Baka mimi tuwekele hapa. Mimi najigongea mayai. Baka kwa hii funiko. Mimi acha nikukaribie. Shia hapo. Moto, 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 moto. Utagonga ama nikugongee? Mjigongea. Eh? Unajua. Hey, hii ni moto. Wacha kwanza ni hii.
Wacha niweke kwa maji. Hapana. Usiweke kwa maji baridi, itakosa kutoka. Mtu atashika aje. Iko sawa. Si mtu lazima asoke kwa maji baridi akitoa kwa moto. Sasa ni kuagongea. Mimi sijui kutoa hii kitu. Ikiwa moto inajitoaga. Hey, unatoa. Inatoa chakula, inatoa chakula. Hiyo mayai inatoa ngozi. Kai kai kai. Kwani wewe unatoa vibaya? Hmm? Bwana ndo anaoja. Ngozi ya juu. Kwa hiyo watu wanakuwa wamesomea hiyo course ya kutoa. Ngozi ya juu. Ya mayai? Pia mimi sijui kutoa. Umeona ni kazi rahisi. Hapa si imejitoa. Inatoka vibaya. Watoto mtafikiwa na hii mayai? Hapana, wewe unatoa vibaya na hiyo kisu. Mbona usitoe na mkono? Mkono inatoa fiti. Wachana na hao wanatoanga na visu. Na hey. Na hizo spoons. Hey, imenishinda. Hebu tutole. Hao watu wanakuaga na kosi. Sinakwambia hadi na shangaka wanapikaga mayai yaje na. Hebu tutole. Lakini yetu haijapasuka bado, si ndio? Mhm. Mimi sijui kutoa na hizo manini. Ni nini hiyo? Ni simu yako? Hayo nyingine acha nayo. Sina na inatoka. Hayo inatoka viti. Haya, he. Hebu. Mekuja kuweka tik. Mbona sasa? Afadhali kutoa hivi na mkono. Kijiko ni stress. Mom. Ujua hii ni sani yangu niko huko nilitolea. Ukitoa utatoa vibaya. Unajua kutoa? Ama inatoka vibaya. Wacha baba nitaitoa. Shule unatoanga aje? Mama, wanajitoleaga? Sina wazi sana. Mama, mimi shule najitoleanga. Mbona mshianga wanatoa? Haya, leta nitoe. Usitoe. Mama, ile siku ingine ndio ukula. Haya, upakie kila mtu kama chuka chumvi kake alafu aniambie hiyo mayai hivi. Hiyo chakula nimepika namna gani? Goja. Sata. Sio, wacha nitoe. Nitoa. Ati nini? Brasa wacha kutoa hiyo nitakula. Ati wewe unajua kufanya nini? Kutoa. Utajitolea? Hiyo ni yangu tu nimekula. Tukiwa na baba. Wacha tusikie hawa. Sawa. Kae ni pale kwa kiti sasa hapo. Umengojea? Naona inatoka poa. Popoa. Tumeharibu hii. Kai. Gani? Hii mish lakini hatujaharibu. Ni venye si unajua ya kwanza lazima ukue confused. Hey, makofi jameni. Mwenyakai chini akuli. Sidio hiyo sasa. Ni unakaa chini na unaanza kuombea goja zimetoka. Mimi najua. Zipako chumvi, utazipaka chumvi moja moja. Aha. Haya, huyu ako gangari, huyu ako gangari. Ehe, ombea, ombea, ombea tusikie. Ombea, huyu ako gangari. Kamini uombe. Acha ni start. Ehe. Thank you Lord for our food. We ask you to blessing in Jesus name we pray. Amen. Na wewe? Si mama, ni mchezo tu. Kati ni poa kwa kiti. Wewe ni mchezo, twende. Twende, unaona Steve ameombea chakula. Eh. Can't eat. Eh. Amen. Eh. I come to eat. So, aya kila mtu akuje achukue. Okay, I come to eat. Ngoja kaeni hapo. Tupakie chungu kila mayai paka kachumvi kadogo kadogo. Amesema I come to eat. I come to drink. You come to drink? Yes. Ni ume na mikono. Mikono yangu si chafu. Sidiyo? Nichukua. Si wate. Ugoje na wewe. Kwa nini mkufunga mlango?
Ile barko ni. Nichukue. Haijafugwa. Yako imepakwa chumvi. Mama, ndani ya. Mrika chakula, mrika chakula. Wacha tumulike. Mrika venye baba amepika. Mrika baba venye amepika. Baba amepikia watoto na mama. Kio mtu ma. Haya sasa ni kuchukua moja baka wewe mama uchukue ingia pale mniambie baba amepika namna gani. Mama, na kijiko. Chukua yako. Kijiko. Kijiko. Sa. Haya shika. Bogebe. Mimi nataka hiyo sahani. Nataka hiyo. Asante. Kula nina mkono. Wacha nikunipe stress. Kujua pake mayai chumvi. Nimepaka. Umepakiwa? Wacha tuanze na huku kijana. Haitaumika. Wacha tusikie. Kati ni poa. Unakula unasema iko namna gani? Na ume mayai. Si hata wewe ingia hapo. Unatoa comment. Baba ameweza kupika ama hajaweza? Ameweza, ameweza. Goja, unaume unasema vizuri kabisa. Baba ameweza hajaweza? Ameweza. Ameweza. Sijasikia. Hizi vitu kukula na fork inakuanga stress, ndio? Fork ikiwa imetoka wapi kwa kienyeji family ni katambe katambe. Tuko na kamota. Tuko na ka plastic. Sasa nani atakula nayo, nani atakula? Nitukula mikono. Tena hata kukula na kijiko na hiyo fork ni stress. Ai? Nakula mikono. Ngapiwa? How is it? Yummy yummy. Niko aje. Hawa sidhani watabakilisha kitu hawa. Mchamu baba. Sidiyo. Umeuma mena yu mesiki aje. Muna wakaria zangu ifo. Muna wakaria zangu. Ayo. So sweet. Ambeni watu wa subscribe na wapikia na babao chakula kama hiyo. Haya kila mtu. Subscribe. Anapikia baba yenu hiyo. Ati? Haya subscribe. Huyu hajasema iko namna gani chakula? Ati you pray at home. Goja. Wewe unasikia namna gani? Iko namna gani? Iko fiti fiti. Tamu. Ehe, wewe unasikia aje? Niko fresh bari ndio. Mabe try at home. Mae nikuridisha tu narisha muda mate. Naigiana. Naigiana. Sidio. Tuna andamana. Tuna andamana. Sidio ina andamana. Hadi chabu enda. Naandamana. Sisi naandamana. Kwa hivyo nimewapigia, umewapiga kama hiyo wewe, ongea ukweli usidanganyane. Umesikia aje? Mimi sinaonanga kwa TV. Ngoja umesikia aje hiyo? Sio sinaonanga kwa TV. Ii, ya moja mai moja na nini? Gai, mkiweza nimwage tunaweza kula zako na wewe. Sio sinaonanga wati mkubwa nakula hivyo. Kwa TV. Mayai na nakula na steak, sio? Liko namna gani? Vitu. Hayo inaatamana. So guys, ambeni watu tupatane kwa the next video. Tupatane kwa the next video.